ni maisha ni uwezo wa kutuliza dhoruba za moyo wako binafsi. Highest achievement in life sio kuwa na mamilioni ya fedha. Highest achievement in life ni uwezo wa kutuliza dhoruba za kwako binafsi, kwa sababu hakuna kitu duniani kinachodumu. Nothing stays forever. Hakuna kitu kinachokaa milele, ila wakati unapitia kile kisichokaa milele, what are you doing? Ni nini unachokifanya? Ni reaction za watu ndio zinawapoteza watu. Ni reaction za watu ndio zinapoteza ndoa za watu. Ni reaction za watu ndio zinapoteza biashara za watu. Ni vile unavyoliendea jambo ndio inapoteza mwelekeo wa chochote kile. Because the truth is nothing stays forever isipokuwa neno la Mungu. Hakuna kinachokaa milele, hakuna. Yani hiyo challenge unayopitia saa hizi haikai milele, haikai. Ina time yake ya kuisha, lakini wakati inakuja, what do you do? Do you know? Ni reaction yako moja tu ya kipuuzi inaweza ikakushusha heshima yako yote. Yeah. When you are mocked, when you are tested, wakati unabezwa na unajijua kabisa anayenibeza mimi namweza. Anayenibeza hana hela kuliko mimi. Anayenibeza hana nguvu kuliko mimi. Hana maneno kuliko mimi. Hana akili kuliko mimi. Hana elimu kuliko mimi. What do you do? Watu wasioweza kuhandle storms hawaaminiki. Hawaaminiki, sina Mungu, sina wanadamu. Hawaaminiki. Ndio maana kwenye matunda ya roho kuna tunda linaitwa uvumilivu, endurance. Amen. Uvumilivu haimaanishi hauna uwezo. Uvumilivu haimaanishi hauna nguvu ya kusolve tatizo. No, uvumilivu unaziambia hivi, ninaweza, najiona kabisa nina flani na flani na flani, lakini let me wait. This is the reason why walokole wanaomba na kuomba na kuomba na kuomba haoni matokeo. Kwa nini? Mungu anasema hivi, if I take you to another level, wewe huwezi kwenda. Kuna level wewe nikikupandisha utaniletea shida. Kwa sababu gani? Kinywa chako hakina uvumilivu. Kifua chako chepesi. Ukiingizwa tu kwenye changamoto umebwata. Maasira hivi. Mimi najijua bwana, yani mimi najijua tabia yangu. He. Unitibui mimi. Yani ukinitibua kidogo tu na wehuka. Haya wehuka mama. Mimi najijua na short temper. Mimi najijua bwana. Unadhania ni sifa? Jinga wewe. Uwezi kukaa na ndoa wewe. Ndoa ipo utakayokaa nayo. Kwa sababu duniani watu hawajakamilika. Kwa utakayepewa sio kama amekamilika. Adam mwenyewe aliyeumbwa na Mungu kwa mara ya kwanza. Mungu ambaye ni perfect God, akamuumba mtu alafu akasema hivi, si vema huyu mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi. Maana anajua huyu jamaa kuna namna hajakamilika, anahitaji msaada. Yesu alifunga siku 40. Roho Mtakatifu alimchukua akampeleka nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Siku ya 40 Biblia inasema akaona njaa. Alikuwa anamsubiria aone njaa. Alipoona njaa tu pa huyo hapa. The moment you have a need, that's when the devil appears. Kwa sababu najua wewe you are desperate. Moyo wako unashtuka shtuka. Moyo wako una kitwetwe. Moyo wako haujui kuvumilia. Moyo wako unataka. Ukiwa na haja na kitu unataka hapo hapo. Then the devil comes. In every desperation, devil is there. Kwenye kila kujisumbua kwa moyo uliko nako juu ya jambo fulani, shetani yuko hapo pembeni. Tumishi yani mimi, kila nikichumbiwa na achika, yani nataka sana kuolewa. Ile moment una njaa ya ndoa, unasogezewa jiwe. Wa, geuza mawe haya yawe mkate. Yani unamuona kijana ni mlevi, ni mvuta bangi, ni muhuni. Unajua kabisa una story zake mtaani, ni humanizer. Ila unasema hivi, kwa kuwa mimi nimeokoka, Mungu atambadilisha, geuza jiwe hili kuwa mkate. Changu ni chako. Jiwe linalewa pombe, jiwe linavuta bangi, jiwe lina wanawake kila mtaa, ila mwenyewe kwa sababu una hamu sana ya kuolewa, umri unaenda sasa, njaa. Hiyo ndio ujiulize swali, kwa nini wadada waliookoka waaminifu kwa Mungu wameangukia mikononi mwa wanaume ambao hawaeleweki? Alivumilia alipokuwa na miaka 22, alivumilia alipokuwa na miaka 23 mfungo wa siku 40 huo, alivumilia alipokuwa na miaka 25, akavumilia alipokuwa na miaka 28, mwaka wa 29 akavumilia, mwaka wa 30 akavumilia, ilipofika 31 akaona njaa, Ibilisi akamletea jiwe. Hata hivyo wewe una nguvu ya Mungu. Hata hivyo kule kanisani kwenu mnafundishwa mambo ya power. Huyu jamaa akikuoa tu atabadilika. Geuza mawe haya kuwa mkate. Hata hivyo mchungaji mimi ananipenda. Yaani amenitambulisha kwa ananipenda kweli. Jiwe kuwa mkate. Kuna vitu macho yenu naona kabisa hiki sio sawa. Ila kwa sababu una desperation, kwa sababu una haraka, kwa sababu una mtwetwe, unataka jambo liishe haraka haraka. Yaani usijitoe fahamu. Siseme hivi sina akili. Yaani mimi naingia tu. Sio jambo, mapenzi ni upofu mwenzangu. Hayapofuka. Kuna saa utaona. Imagine simu ile uliopiga ukamtukana yule uliyemtukana. Leo hii umeharibu uhusiano kwa sababu tu hukutulia. And you never knew that huyo mtu utamhitaji kesho. Kwa sasa hizi unamhitaji alafu unajiuliza hivi naendaje? Namuanzaje? Naingiaje? Mpaka unakufa. Why? You never waited. Haukutulia. You know, magomvi mengi aliyosambaratisha ndoa za watu ni kwa sababu tu mtu hakusema hivi, wacha ninyamaze kwenye hili. Ngoja ninyamaze. Amezidi bwana. Wacha niseme. Tayari. One wrong decision destroy the whole future of you. There are places you are supposed to confront a thing. Utamke useme. You are supposed to be quiet.
Kwa sababu the moment you are speaking umeharibu integrity yako yote. Kuna watu wanakuamini wewe uongeaji ujinga. So you are supposed to be quiet wakati unaumizwa. Amen. The only power you can offer to your enemy is your response. Adui yako anapata nguvu kwenye response yako. Na nikwambia kitu, ukijibu sawa tofauti na alivyotegemea, anakuletea jingine. Harudii mchezo ule ule, anakuletea jingine. Kwa hiyo mwanangu, vumilia tu, jibu tofauti na anavyotarajia. Amen. Ule jaribu unapita. Amen. Ule jaribu unapita. Amen. Ule jaribu unapita. Amen. Nasema unapita kwa jina la Yesu. Amen.